Na mradi wa kuboresha ugavi wa maji mashinani umezinduliwa rasmi ukilenga kupunguza changamoto za ugavi wa maji safi kwa wananchi. Mradi huo utakaotekelezwa kwa ushirikiano wa kampuni ya Davies and Shatcliffe na klabu ya Rotary District ukilenga hasa kuhakikisha uendelevu wa mpango wa kusambaza maji kwa wananchi. Kampuni ya Davies itatoa huduma za kuboresha teknolojia ya usambazaji wa maji kwa kutoa mitambo ya kisasa kwa miradi ya klabu ya Rotary. Mpango huo umetiwa saini na mkurugenzi mkuu wa D&S George Mbugwa na msimamizi mkuu wa klabu hiyo. Wananchi watapewa mafunzo kuhusu jinsi ya kutumia mitambo ya kupampu maji na kusambaza vijijini na mitaani kwa manufaa ya wananchi hasa wa Rotary.